Naam, karibu sana. Tuelekee viwanjani. Bingwa mpya wa dunia wa mbio za mita 800 Mary Moraa amekabidhi taji hilo kwa mshauri wake Hellen Obiri. Moraa, ambaye pia ni bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 800, Jumapili alikaribishwa kishujaa katika mji wa Kisii na serikali ya kaunti ya Kisii. Moraa mwenye umri wa miaka 23, ambaye alitumia dakika 1:56.03 mnamo Agosti 27 huko Budapest akunyakua taji la dunia, alimtembelea gavana wa Kisii Simba Arati ofisini kwake kabla ya msafara wake kuingia katika mitaa ya mji wa Kisii. Moraa pia alimshukuru mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mogonga Haron Ochonga na kumwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini katika kanda ya Nyanza Kusini Peter Angwenye kwa kumlipia karo ya shule. Kitu ya maana, kama singekuwa naamini Mungu na nikanyenyekea, singefika mahali niko leo. Hata nimetoka na majosi kuona Mary Moraa mwenye tulisoma na yeye akipepa juujuu na ile magari yenye niliona hadi nilishangaa. Nitoka na majosi, hata mimi natamani at least niweze kurudi huko training, labda ananisaidie na nguo, niweze kusaidia watoto wangu. Moraa comes from here, from Kisii. And one of the promises I made to my people is to uplift the sports. And the only way to inspire the young people is to see this kind of exercise, because Moraa already has made it.